Kirundi kinapanda? Eh, Kirundi kinapanda sana. Nilikuwa na kwa jim Kirundi ni jibu Kiswahili. Sidhani kama naweza nikaita. Itakuwa acha ni essay, acha ni jaribu. Bwana bado nipo na nitaendelea kuwepo. Yaani po poteza usio bwana dunia nzima. Sasa basi ombeni ndo wale wako na kucheki pale. Wafunge na nyimbo. Wafunge na nyimbo. Yaani ndege zisiingii na nyimbo zisiingii. Na nyimbo zisiingii. Okay. Kijamwe sibwa kunzi ba Project Z, project y'amateka mbese na kuri BTV ni kwa gatanu. Saa 2 n'isujoro no kwa Mungu ni saa 10 n'imwe. Kwa gatatu ni saa 3 zo mu gatondo abantu bapoesheje. So right now ahaturi ahezigihe hari abantu bansaba ati ifuko ndabarondera Frank Duniano. Twibuke yuko yo muri ko murayaga no muntu kubera dutegereza kwegerana muri ko turavugana irya distance y'imetero ari gihe utayubahiriza. Niyo mpamvu uno munsi nahisemo kwambara iyi staff kugira ishobore ushobora gusanga mvise intuzenya imigera mugabo cyangwa I don't know negeza kwikinga. Niyo mpamvu mpisemo kwambara iyi staff. So right now ahandi ni Kamenge bamaze igihe bambwira ati ko bakeneye umuririmbyi yitwa Frank Duniano. So right now ahandi ni ahari studio yitwa Wana. Ni wana nguko mbona ari mwa ibonye ari hejuru. Wana video, wana record right now. Hey bro. Vipi? Fresh. Uko fresh? Fresh. Uko sawa? Jina nani wewe utakuwa gutona nayo? Siskedi. Si? Jean. Uko na urakunda muziki wa Barundi. Eh? Mbe ya mazi na hii akabo. I was a kid. Na Frank naye nampenda pia. Wametuambia Frank iko hapa iko? Ipo. Unajua kwa tunacha kwenye iko? Ndio. Safi. Muda huu hapo. Iko hapa. Wametuambia iko hapa Frank. Alikuwa hapa mimi muda huu si haipo. Mimi anaika iko hapa. Iko hapa. Inaweza nikauliza nani basi? Mbo, tanza ambia Godzilla tanza kanisha gori. Iko hapa. Godzilla iko wapi? Iko ndani. Wewe Godzilla? Wewe kicha. Tunasepa huko. Adijo mambo? Ah, Duniano. Vipi bro? Poa. Yeah, nini uko safi? Shwari. Unakuwa na uko hapa bwana? Kama kawaida. Unafanya nini? Una record hapo. Taratibu wote si unajua msanii ukimkuta studio. Yeah, vitu kama hivyo. Okay. Sasa na ukuta studio. Yeah. Unajua miaka mingi na kukutakuta kwa studio tofauti. Ya ni kawaida ndo maisha ya msanii anakuwa studio. Okay. Kwa kisehemu nyingine tofauti na studio. Yeah. Lakini hii ni studio ya mara nyingi na ukutana. Unajua kitambo kuna ndoto fulani uliwahi kufanya panapita miaka ilikuwa ni Kirimbahati pale, nafikiri kama sikujidanganya mkoa na jeshi pale. Yeah. Unaweza kunikumbusha ile phase kidogo? One day. Yeah, vitu vya long time. Eh, yes, ndio ile freestyle kidogo ile mstari. One day. Ile freestyle ile mstari ambayo imechoka. Ile ule mstari basi kidogo lichanaje vipaka. Yeah, kwa sasa hivi sina hiyo mood ya sababu kule ni kitambo sana. One day dasikika kwenye CD. Yeah, vitu kama hivyo. Unashia tu kidogo. Sana, kama unajua. Ndio hiyo baba mzee baba. Anapokuwa anapasa juu nisikupumulii. Unaona unaona mambo ya corona. Eh, yani sitaki kukupumulia hapa mzee baba. Eh, yule mstari ule pale. Yule mwaka gani kwanza pale? Ya, unajua nini hapa niko kwenye program ambayo nimekuja kufanya hapa.
So kwa hiyo ukinikumbusha kule kule ni mbali sana. So, mbali. So, ah, ni juu. Yaani kwa sababu nitaka tufike kwanza kwa program hapa. Ila tuanzie kwanza kule. Kuhusu umenikuta hapa studio. Nimekuta hapa studio lakini sio na hivi nimeshakupata na bidi tupige story kidogo ndugu yangu. Yeah, vitu kama hivyo lakini hiyo nyimbo iweke kapuni. Ah, si sendi kawaida mimi sendi kinyimbo. Sitana nataka kukumbu ile mistari ile. Yeah, no, no, one day. Ilikuwa ni one day. Yani ni kitu ilikuwa inakaa kama ndoto. Kwa sababu nitaka nijue kwamba pako vitu fulani ambavyo vishatimia kutokana na mistari yako pale. Ya kama kitu gani labda ambacho hapo. Ndio maana nilikuwa nataka unikumbushie kidogo ile mistari kidogo ndugu yangu Franki. Kwa sababu maisha bado yanaendelea. Unajua ile nyimbo jinsi unavyotaka kuzungumzia nimeshakuelewa. Ndio. Au sio bwana? Ndio. Na ile kama tulizungumzia one day ni kwamba one day na kila mtu yuko hapa duniani anategemea kama one day tu na ku get rich or die. Ndiyo. Also one watu wakati tamaa hakuna mtu amelizika na hakuna mtu analiskaga au sio bwana, kwa watu bado wanaendelea kutafuta kila siku na maana mishe bado zinaendelea, mishe zinaendelea yeah. Kipindi kile wakati unatia ile vocal yeah. Ulikuwa kusha tia zingine vuku kwa sababu si mimi nimeanza kusikia mwa ile pale. Kwa nisha tia vuku nyingi sana. Kusha tia vuku nyingi sana. Ok. Tukirudia nyuma kidogo ile miaka ile. Majuzi hapa nilikuwa nilikuwa na ku Facebook ya T-Max. Nikaanguka ku video moja mko talent show. Yeah. Mko mnakamua. Ukirudia nyuma kidogo na unaangalia mziki wa kisasa, unaona pako tofauti gani? Ya utofauti upo kwa sababu hata wasanii wa kisasa wafanye kama sisi tulivyokuwa tunafanya. Ndio. Na wala sisi hatukuwa tunafanya jinsi wao wanafanya. Ndio. Na yani lazima kuna afu ndio maana kuna ni wa zamani na kuna wa sasa hivi. Ila hata wa zamani ungali una haujaritaya. Ndio ma legend yani. Unajua ile wakati palikuwa vibe fulani, palikuwa movement fulani, unaona? Yeah. Ilikuwa palikuwa so, mshike fulani. Mshike fulani. Yeah. Ilikuwa inatokea kunini? Ilienda wapi? Ile ipo. Ipo na soko. Unajua kila kitu na wakati wake. Ndio. Au sababu na wakati ule kulikuwa na watu ambao wanaumiza vichwa. Hata usikia nyimbo za wakati ule na sasa hivi ni tofauti sana. Ndio. Umeona? So zile harakati zilikuwepo na sio kama zilipotea kivile, zipo lakini pako za design ya kisasa hivi. Yeah. Ila za design ya kisasa hivi tukiangalia kwenye mashow tunaona hakuna vibe kama ile wakati. Ndio, labda muulize au wasalimie. Nakuuliza na wewe kwa sababu na wewe hujaritaya. Sijaritaya na siwezi kulitaya. Unauzu karitaya. Yes. Yaani ukiingali kwenye nani? Palibadilika nini? Hata kwa sababu haujaungali yeye wa zamani huko kule huko kitambo na leo tena ungali mwele ile game. Yeah. Sasa palibadilika nini mzee baba? Panakosa ile kuaminiana. Ndio. Na kuangalia talent. Unajua na yani kuangalia kitu gani ambacho unaweza ukakipromote na kitu gani ambacho unaweza ukakiweka mbele za watu na watu wakapata vibe, wakapata burudani kivile. Yeah. Au sio bwana? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakosa. Ndio. Uko na experience muziki. Una miaka mingi katika hii game. Yeah. Ni pointi gani unaona safari yako ya mziki? Fasi kuonaona hata umekataa kunikumbusha ile vesi, ingekuwa ni vizuri sana ingeendea huko kabisa. Juu pale pamoja na mistari pakutia maprado manini pale umechanaga pale. Yeah. Unaona? Sasa nitaka nijue ili juu, kwa sababu kama uko na ndoto, uko na target, uko na njia fasi fulani fasi unapasha kwenda. Unapasha kuwa na usafiri fulani ujue kufikisha hiyo fasi. Yeah. Kwenye safari yako ya mziki. Ungaliki muande au ushafika mwawile pale ile vesi? Kwa sababu ndio kwenye nimekujuliaga mimi. Ningaliki kwenye one day. Ungaliki kwenye one day. Ungaliki kwenye yani mambo yatajipa. Sijakata tamaa. Hujakata tamaa. Okay, sawa. Hivi ni miaka ile nyimbo nimeanza kusikia 2008 hivyo. 2008. Yeah. 2008. Yeah.
hivi ni miaka 12. Nikikumbuka vizuri kama sio 2007 ni 2008. 2008. Ni 2008. Yeah. Sawa. Inakuwa miaka 12 ungali muwande. Kisafari yako sasa. Palikosa usafiri gani? Sasa ukisema pia nataka nende Bongo, najua hapa nitakatisha pale tiketi au nitakata la mguu. Ili safari yako itimie, maana mambo alikuwa loki wapi? Hii safari ni ya muziki na muziki na maisha. Ndio. Unaona, muziki ni maisha kama maisha mengine. Ndio. Na kama hii safari watu wameianzisha ni kwamba watu wanapambana na wanaendelea kupambana. Ndio. Au sio bwana? Ndio. Sieti kusema eti bwana dai mimi napambana mpaka pale hapa na wewe usijua utafika wapi. Sababu, okay. Kwanza yote ni mapenzi ya Mungu. Okay. Kikubwa ni unapumua basi okay. Na nguvu zipo Mungu amekujalia. Basi fight. Okay. Also one. Mika bado na fight. Siwezi kukwambia eti kama bado ningali kwenye one day au nimefika. Ndio. Also one. Nikikwambia nimefika na maana nimekaa chini nimetulia bwana. Okay. Au nitasema huyu jamaa amefika kweli kwa sababu nitakuwa sina hata mpango tena kusema bwana mimi nataka nitoke jasho sini pengine hivi na hivi na kwa hakuna tena. Safi. Lakini kwa sababu bado watu tunaendelea na movement za maisha na mishemishe zinaendelea. Ndio. Also one. Bado tupo kwenye one day. Kila mtu hata Bill Gates hata nani. Also one. Niko kwenye ile one day. Okay. Yeah. Ila one day yako ulikuwa na target. Na ile pale sio ya kwangu pia. Ile nyimbo sio ya kwangu. Ndio nataka sasa nifike ni nyimbo ya wanajeshi. Sawa. Wanajeshi wenzako wale wawili wale. Tukiangalia kivesi, kila mtu vesi yamechana. Na ile nyimbo kama hivi ya sisi hapa. Sio kwa sababu eti mimi nilisema one day nitafanya hivi labda mimi ndo nikuwe hivi. Hata yule ambaye ananisikiliza. Ile nyimbo ni kwa sababu ya watu, si ni vio vya jamii. Ile message inaenda kwenye watu, kwa hiyo watu pia inapita ndani. Kuna mtu akisikia ile kitu afuna yeye imempitia ndani, anakuwa na fly ana enjoy kwenye ndio anasikia bien. Sasa bro, wanajeshi ile mlikamua mkuu wa tatu. Wawili, mmoja alisema sijui mamitoni, sijui manini na tulimuona kule. Mwingine akasema vile vile. Sasa parabaki mwanajeshi. Unapanabaki sa mwanajeshi Frank. Unaona? Kila safari inakuaga na sijui ni paka unazo kaenda unaenda barabara imekatika. Unaamua kusema hapa tusubiri watengeneze au inakuwa ya hivyo. Yeah. Ni vikwazo wanapitagaje? Sijui mimi Kiswahili akipandagi sana. Unaona tatizo. Kwenye safari ile unakumbana nako unasema hayo bana. Nakuelewa sana. Sasa ni vitu gani kwenye safari yako ya miaka 12 kutoka nasikia? Ulendo nakumbana nayo imagine kakuya rahisi nyingine paka kuwa pagumu na kwenye unaona pakisambuka mambo takaa sawa na step ya kwanza ya one day itafika afu na nyingine kama unasema hata Bill Gates iko na one day unaona ile paka ile one day unakuwa huko nayo ukishafika kwa hiyo one day unaingia kwingine one day mtu anapasha kupambana. Eh hey. Sa mimi nikikwa kawaida nikikwambia vitu ambavyo nishapishana navyo nishakutana navyo ni vingi sana tutamaliza kipindi sasa. Inakuwa ni vizuri kwa sababu unajua ile nyimbo uliimbia na wengine ni changamoto. Ni changamoto sasa na sasa kwa 12 tu sababu nyuma pale pia nilikuwa nishafanya sana muziki. Kusafa sana muziki. Kwa hiyo yani ukiniambia nikumbuke sana hiyo ya nilipita hapa. Kawaida katika maisha hapa kusagi changamoto. Hakuna mtu anaweza kukwambia mita mbalale ganda ndizi ya mtelezo tu bwana. Miki ulaini tu nimetusua hapana. Kwa sababu watu wana kwenye maisha tu wanapambana, maisha yanaendelea kupambana. Okay. Yeah. Ila Frank, mwen ma legend. Yeah, ni ma legend. Jana tulikumbuka Chancho ya Miss. Yeah. Unaona? Na tukifuatilia historia kifo chake ilikuwa ni kifo cha kinasikitisha. Ndio. Na inabidi pako vitu fulani ambavyo binywa sana semaga ifo ibadilike na hivi na hivi na hivi. Ila hiyo yote inaika ni one day. Kwa sababu ile one day ambayo mlichana ilikuwa ni one day ya kuwa na mafanikio mazuri kupitia kwenye kipaji chenu na ambacho ilikuwa ni ule muziki ambao kama mnatumia. Si ndio? Na nyinyi ni vio vya jamii. Inataka
maisha ili awe one day hivi maybe ilikuwa hivi mko ma legend ile wakati mlikuwa maybe mko na sijui sana nani kaisema ingekuwa ni mkirundi ningepata kisha ya kusema vizuri kirundi kinapanda nilikuwa na kuji mkirundi nijibu mkiswahili sizani kama naweza nikaita itakuwa acha ni essay acha ni jaribu sivyo mzee baba ile one day ilikuwa ni ya mafanikio safi kwenye muziki na leo kuna vipaji vilikuwa vinazaliwa ila pako vikwazo fulani unakutana ulipiga one day pako step fulani au kufikepo na pako tena vingine vipaji vilikuwa vinakuja ili mtu aishi ale maisha ya ki one day yale ambayo mlikuwa mnaimba nyinyi unapo nahitajika nini unaona ni fasi gani unaona ndio pako vile vikwazo vile ili mtu akae ki one day kama jinsi mnaimba juko na experience kubwa vinavyohitajika ni vingi bro inahitajika kwanza management nzuri au sio bwana na media pia bwana zinahitaji zikufanyie promo sana au sio bwana yani ule muziki wako uko una yani unachezwa sehemu zote umeona vitu kama hivyo au sio bwana video kubwa yani kufanya tu yani ule muziki ambao uko ki professional zaidi ndio au sio bwana ndio alafu mengine huko ni Mungu tu kwa sababu Mungu ndiye anakusafishia nyota au sio bwana na akishakusafishia akisema okay basi okay hakuna mtu anayepinga vitu kama hivyo ni kibrudia nyuma kidogo mimi nilikuwa ni wanajeshi mlikuwa mnafanya muziki mzuri beat nzuri flow nzuri maandiko yenye yako sawa unaona mashabiki mlikuwa mnapata feedback ya kiuchumi sana kwa sababu mimi nasema sana kiuchumi mlikuwa mnapata feedback kiuchumi mnaonaje feedback ya nyinyi na mashabiki mnawapatia kisha baadaye inakuaje muziki wa Burundi nadhani wewe mwenyewe unaufahamu kwa sababu uko kwa Ninja ndio maana hata hapo uko na Nioji tunazungumzia muziki wa Burundi unaufahamu ndio hakuna msanii anauzisha CD hakuna msanii anafanyaje hakuna nini usio bwana na YouTube yenyewe asikudanganya mtoto anapigia na kelele ma views lakini sidhani kama kuna hata watatu wangapi wanawapaga hela za views ndio au sio bwana au vipi na hapa watu wasanii wengi wanategemea show na show za Burundi kila siku wasanii ni wale wale afisa zibadilikaje au sio bwana okay au sio yani kuna wasanii wao watatu wangapi ndio wanawafanyishaga ma show kila siku au sio bwana tofauti na zamani kwa sababu zamani utaona bwana kuna utofauti show utakutana na hawa show au utakuta hata siku moja kuna show hata sita na zote watu wanaenda okay na vitu kama hivyo au msanii mmoja anaweza kaa na show hata ngapi lakini ame share na wengine au sio bwana vitu kama hivyo ndio umeona kwa hivyo vitu ambavyo tena vinapoteza sana ile nguvu ya music hapa kusema hata tuingize hela tufanye nini lakini kutokana zile show tunapigaga hapa na hapa basi umetoka umevuka hata Kongo umeenda hapo Rwanda basi afadhali na hapa hapa tunapigaga mashow za hivyo fresh lakini muziki ndio vile atuuzishi atufanye nini ili hiyo yote ikae sawa ishaga fika shabiki akakutext wala akakuuliza bwana Frank mimi niko na shida ya CD yako wala naweza nikazipata kwa platform gani ishaga kufikia hiyo hapo kwa Burundi hakuna maana Burundi kwanza hata muziki wenyewe unasambaga watu wana bluetooth watu wana nini umeona pako mtu anakucheki anakwambia bwana wewe ana mimi bwana kama unaona mtu anaweza akakuomba bwana umeona labda sisi naweza nikakupa mfano gani sizani labda lakini hapa kwa hapa Burundi unajua studio za mitaani kwanza zinazotoa muziki 200 ni nyingi sana je ushaviona ndio kwa hiyo kusema uzisha tunaona kama umeona tofauti na wenzetu nchi majirani na nini au sio bwana hakunaga copy lakini hapa unaweza kufanywa copy na ukaa au sio bwana vitu kama hivyo kwanza hapa ndio kawaida yani okay sasa Frank kuna kingine kitu tunachomuongelea cha management. Na wewe nakufahamu kwamba uko na ulifanya experience ya kuwa management. Kivyako management unazichukulia vipi? Bwana management sizani kwa mimi kwa muono wangu mimi sizani. Na hiyo kitu na sipendi niongelee kwa sababu au sio bwana management kama mtu na management yake na management ni maelewano mtu anakupaga
mkataba mna sign au sio bwana. Okay. Kwa hiyo mmeelewana wewe baina watu wawili, kwa hiyo sio vitu vya kuingilia. Okay. Umesema kitu kinakosekana ili ufike kwa ile step ikae sawa. Umeongelea na management. Yes, ndio nimekwambia. Hivi mtu akikupatia juu kwa msanii. Yeah. Bia, mali yako ni kipaji nzuri yani. Mtu anakuambia na hivi Frank, mtu akikuomba ushauri wa kuunga management, ni vitu gani vikubwa unazo kutumia? Kwa sababu unapako watu nakutanaga wanaingia mu biashara ya muziki, ila hawaelewi ni biashara gani. Na hivi kuna watu unaweza kwa wanatufuata size ku TV wako na uwezo, wanataka kuinvest, ila unakutana pako baadhi ya watu waliingiaga vibaya kuinvest mnjia ngesio sahihi. Na utaona kiwe mtu akwambia uunge management, unaweza ukaiungaje kwa sababu ili watu watoe hela na mpige tena hela? Kwa sababu management mingi zinapenda ukama, kwa sababu wanatoaga hela wanakosa feedback. Wewe kivyako unaweza ukaiungaje management ili nyinyi wote mcheke? Miki vyangu yani. Ndiyo. Unajua hiyo ni biashara. Unajua muziki ni biashara, tena biashara moja iko classic sana. Ndiyo. Nikwambie au sio bwana? Ndiyo. Kwa hiyo mimi nacho unanikwambie kitu kimoja. Unajua mtu unapoweka hela sehemu siku zote automatic inakuwa hivyo, unasagemea zitarudi na faida. Ndiyo, na faida. Na faida. Ndiyo. Au sio bwana? Ndiyo. Kwa hiyo kila kitu ni mpango na mchoro wa kazi. Bwana tunafanya hivi, tunafanya hivi, na kila kitu ni program na time pia. Kama mkijali time na program inakuwa fresh sana. Unaona kuna mtu ndio anaweza akaja anakuambia wewe milioni 5 hizi hapa au milioni 10 au milioni 20 hizi hapa. Lakini asiende na time na asiende na program. Yeah. Yaani kile chenye nimepanga bwana, wakati tutafanya hivi, wakati tutafanya, afu yeye asifanye kwa ule wakati na mambo mwisho akaja kuharibika, anakuja kukuambia wewe niliweka hela yangu, afu haikurudia. Ndio. Unaona? Vitu yeah. Kama hivyo kwa mikataba kuna watu wanazingatiaga vitu vingi sana. Kwanza kikubwa ni time. Kwa hivyo Burundi vinatokea hivyo, lakini na wao pia wanakogana ile zao. Ndio maana nikakwambia hivyo vitu sipendi kuzungumzia kwa sababu ni maelewano ya watu wawili. Yeah. Kivyangu mimi napenda hivyo tuelewane kwanza plani nini yani na time pia, alafu utaona kama atufanye. Mimi nimekuhoji mtu akikomba ushauri, si ndio? Wa kuunda. Huo ndio ushauri tosha. Ah, wewe ni hapo unachukulia kama mtu anakuja kusaini na Frank. Ah. Kamati saa Frank hivi na yeye ana mtaji wa kutosha, anataka aunde management. Wewe mwenye uko na experience management yako unaweza kuiundaje? Management yangu. Yako wewe unasema mimi saa hii nina mtaji wa kutosha, hivi sasa nataka sasa na mimi. Yule msanii wangu kwanza ni kumbrand. Anakuwa yani brand tosha. Kivipi aje kwanza, kwa sababu yule anakuwa ni mimi hapa, au sio bwana? Kwanza lazima nafanya video kubwa, au sio bwana? Kwanza kwenye nyimbo kubwa, kwanza kwenye audio huko. Yaani unajua mtu anapofanya audio kwanza unasikiza unasema okay, hii hapa kazi nzuri, na msanii wako na kwanza umemkubali, uko na talent. Yeah. Na atakaimba na wakati. Ndio. Yeah. Unajua kuna mtu anaenda anaimba lakini haimbi na wakati. Au sio bwana? Anafanya hii nani video kali, au sio bwana? Inafanywa matangazo, afu pia anakuwa na mtu wa kutengenezewa nini? Kutengenezewa show pia. Ndio. Yeah. Au sio bwana? Okay. Na yani unajua na kitu kingine, unajua management inakuwa gena sawa. Kuna kitu kama kumtangaza msanii kama matangazo. Ndio kitu muhimu sana kwa sababu ndio kitu ambacho kinasaidia hata kwenye kipindi mnapofikia kwenye hatua kuanza kutafuta hela, kwa sababu kwanza mnatoaga afu mnaangalia bwana jinsi gani zinarudi. Okay. Kwa wakati zinarudi aje ndio zinaanza kutafutwa sasa kutokana na kile chenye mmekifanya. Okay. Umeona? Ndio. Pale sasa ndio matangazo, kama ulikuwa umefanya matangazo vizuri, ile hela lazima irudi, kwa sababu kila hautapiga show isiwe na nani, na hata makampuni pia atamtafuta msanii wake ili afanye nini? Afanye publicity, afanye matangazo na nini vitu kama hivyo. Okay. Sasa uliishi kwenye management kidogo tu, si hatuingii kwa sana. Hizo makampuni unaona zinaelewa kweli kudili na management, kudili na msanii, inaelewa ile power. Ukiangalia mashabiki wetu ambao wana washabiki wa muziki wanaelewa sana. Kibaya ni ile time sasa.
wanaelewa na anakuja anakuambia hivyo kwa sababu huwezi kusaini ile mkataba kama mtu hajakwambia hivyo hajakupa okay. Michongo ya hivyo kaona kama hapa tunaenda kutoboa ila na yeye anakuja anakutafuta kwa sababu anajua mnaenda kutoboa okay. Sasa so afu baadaye anakuja kulalamika kwa mara nyingi management zinapendaga sana kumlaumu msanii ah yule pale hivi na hivi na hivi tunaonaga wana mwisho wanaanza kupostiana nini tunavionaga lakini ile akwaga sio kivile kikubwa ni time na programs na plani zenye mmepanga msifanye kwa wakati tuheshimie kwanza wakati okay sasa hivi ukiangalia vizuri ukiangalia ni mambo yanakwamia wapi kwa sababu tushaona ma management watu wanafanya binasambuko wanafanya bina na hizi ma management zinakuja hapa juzi hakuna miaka nafikiri kipindi kile cha miaka 2008 palikuwa kuna management kuna management ile wakati kila wakati ila wakati ilikuwa vitu vya hivyo hapa vilikuwa lakini tulikuwa so management unajua management kuna manager na management ndio umeona okay. Lakini kuna tulikuwa na wablaza ambao walikuwa wanapenda muziki wa Burundi mm-hmm. Na wana support ndio walikuwa wanatusupport sana so brazo wameenda wapi hawa brazo wapo wapo maisha yanageukaga mzee wapo na maisha yanageukaga kama kuna blaza anaitwa Hakim Junior ya vitu kama hivyo yeye kwa zake ma kwa nchi za nje huko ma USA nafikiri okay na states ya. Okay wana yule ni mtu ambaye alikuwa anatusupport sana wakati tuko pale kwenye kundi la wanajeshi okay vitu kama hivyo hata hapa na wapo tu wengi hata kuna wasanii wengi tu hapa wanasupportiwa na mablaza wao ni okay. Yeah. Sasa management za Burundi hizi unaziona kwa sababu wana tuko hapa ili unaona malijendi wana heshima yao legend anawaga ni legend juu ya mambo fulani juu ya experience juu maybe ya mambo yenye ashaga fanya yenye ashaga ona kwa sababu ma legend ni kama wazazi ndio wanakuwa ni wazazi wa kizazi kipya si ndio wana X kizazi kipya kimeja kiko kime wako sana sana mu management na pako baadhi ya watangazaji wanasema kama hizi management ndio ziko zinarudisha ziko kama ziko zinafunga unakutana sometime na kama mimi juzi nimeomba msanii interview tukaelewana kanaambia nikamwambia tena ongea na manager ila kuongea na manager na kuambia si atuko tunapana ma interview na hawapani mare na mimi nimepana list ya maswali inataka tuongelee sasa wewe kivyako hiyo ni experience mimi nimepaka wengine usio nalalamika au management ziko zinafunga wasanii unaona unaona kweli kwenye tunafika kwenye wewe mwenye ulipambania muziki unaona tushafika ku level ya wa manager kuziwia wasanii wao wasiende kwenye meti bwana unajua kila kitu ni maelewana labda walielewana bwana huwezi kufanya na ndio hivyo management kawaida msanii ambaye yuko kwenye chini ya management huwezi kwenda ukafanya naye tu interview jinsi unataka hapana okay ya lazima una management ndio anatoa bwana wewe utafanya interview vina hivi fresh na ndio inakuwa poa yani nilikuwa naulizia Kim gisi muziki wetu unaujua wewe na wewe pako umeniambia au muziki naujua kivi yako Frank unaona tushafika kwa hiyo level ya management ya kuziwia msanii si ndo hiyo level imefika hivi tena hiyo level ipo imefika tena sio hivi tu hiyo level ipo kabisa wewe msanii ambaye yuko yuko chini ya management mimi nimekuambia kuna tofauti ya management na manager lakini kuna wengine wako chini ya manager lakini anakwambia yuko management lakini ni manager ndio sasa Frank ni management sasa kuna msanii ambaye yuko kwenye vipengele sana okay sasa hivi kivyako wewe Frank hivi na hivi uko management au uko uhuru unasema hivi uko management au uko free mimi hivi siko management okay uko free okay kama hivi mtu mwenye anaweza kusema bwana mimi Frank Foto ni aingie management unaweza kaingia inategemea sasa okay na management gani au inategemea vipi okay hayo ni maelewano ya msanii na management safi sasa ila management ukisikia management unasema inaingia au bwana njoo kuna management basi naona inaingia okay. Bwana okay
vitu gani unazo point ni vitu gani unazo kamatia ili mtu aweze kukusaini sahi kama vile nilikwambia mimi ni bwana mimi kama nakuwa na management yangu naweza okay. Nikamfanyia msanii hivi na hivi vile vile nimekwambia ni vile vile okay experience gani ulipataga juu umesema management ni safi vina hivi ulipataga kipindi ulikuwa uko management vipindi vya kama hivi interview na nini experience yenye ulipataga yenye ilikupatia somo wakati niko kwenye chini wakati ya kwenye uko chini ya management ulifanyaga mwaka wote uko chini ya management ilinifunza man ilinifunza vitu vingi tu mzazi kama vitu gani friend unaona hivi ni kushare unaona vingi sana unaona nyuma ni unajua nini kuna tofauti sana na ule msanii ambaye yuko kwenye management na msanii ambaye yuko kwenye chini ya management ni tofauti sana kwa hiyo pale unapo kama haujawahi kuwa management yani haujawahi kuishi maisha ya chini ya management hauwezi kujua bwana unaweza au unaweza ukawa unajua lakini umevya kuambiwa eh bwana utakuwa hivi na hivi lakini haujaishi yale maisha ndio okay bwana sasa mimi ile kuishi hata kesho nasema bwana mimi najimanage mwenyewe na kwa najibrand vile vile na kwa kama na kwa ni kampuni japo kwa ni mimi mwenyewe au sio bwana okay manake hivi ulisoma ulipata discipline hata wasanii wengine jisona kuwa wana ma brand zao okay yani ulisoma kwa discipline adabu discipline mimi sijajifunzia kwa chini ya management Yo discipline mimi kutoka kwa baba na mama. Okay. Unaona baba discipline na discipline ya muziki ni nyingine. Discipline nini? Discipline zote ni discipline tu. Discipline ni discipline. Okay. Discipline discipline. Majuzi juzi hapa hapa mamoja ilikuwa wanajeshi hapa. Story imeisha hapa. Tumeona pale mna nani wanajeshi is back mkapiga na ngoma pale. Story ziliisha vipi? Mimi sio msemaji wa wanajeshi. Mimi ni Frank Duniano also bwana. Duniano nzima. Tutaanza tuongelea mambo ya wanajeshi. Ninauliza tu basi uko tukiwa, member. Tukiwa wote member mule ndio lakini sio msemaji. Mule ndani kuna msemaji. Afu mimi niko msanii tu kama Fizzo kama T-Max. Kama hivi Fizzo sio msemaji wa wanajeshi. Lakini kuna msemaji wa wanajeshi. Ukitaka habari za wanajeshi na ku direct kwake unaongea. Ndio nani sasa? Ndio kumuuliza story kwa sio kwa sasa. Atujui movie imeisha, atujui kwa mwana. Sitaje majina atujui mimi umekatika. Au sio bwana. Haya ni mambo ya chemba. Sasa tukimaliza interview na kwamba bwana mfuate fulani atakupa issue za fulani. Sabi ndio msemaji wake. Okay. Okay, yani ndio nani? Wewe ni actor. Ndio niko na nyumba yako muona jita actor. Chafu la kitotegesha. Stories za chafu ziliisha wapi? Stories za chafu. Chafu tu yani sikuchafua tu sio kama tunachafua tu ndio vile lakini friend mbona potea sana msirikilasio nipo msirikilasio nipo msirikilasio unapotea tukuoni nipo sana nipo sana wapi sasa mtu ukikupata yani na unajua kama mimi nipo sana ndio hata umenitafuta na umenipata mimi nimekutafuta juu washabiki wananitesa ma comment tutafutie duniani mimi nipo yani ifo leo wajue duniani iko wapi nipo sasa hii corona vipi unaonaje corona na muziki wako na kweli itatuacha salama kweli yeye ni kuomba tu Mungu. Okay. Mashabiki zako unazo kaomba nini? Nimefanya hata nyimbo hapa juzi na wakina Mila Chulo, wakina Black G, wakina Shani Queen ya corona nini? Ni Mungu tu atuepushe na hiyo kitu poa. Hiyo boro. Sasa unaona kitu gani unaona inazika kwa sababu unaona hivi mipaka ilifungiwa. Sindo Mungu aipushe vivishe alafu mipaka ifunguliwe kama sana. Wewe huko mwale wasanii wanalamika kwa muziki ya nje. Swala hivi umevaa gloves. Hapa la hii. Sasa huko mwale wasanii wanaliaga kwa muziki ya nje. Hivi sikuoni tena mwana. Hauzo kainua wanajua kolo. Na hivi huko mwale wasanii wanalamika kwa wanacheza nyimbo za nje. Wasanii. Kwa radio. Kwa kuwa wasanii tunaongeaga na wambia, oi fuo nyimbo za nje waache kuzicheza. Awagi mwale. Sio nini wale ndo wakina nani wako tu wengine wenzako tu hiyo ni
Hiyo ni aula kwa sababu hata wewe ukienda nchi nyingine hautazisikia hizo nyimbo. Sasa hivi hizi zetu sasa hivi hakuna ndege za ukisema hivyo ni ukweli just true man. Acheni kupiga vigeni nyimbo zetu. Sisi tuna nyimbo kali sana. Okay. Eh vigeni watu wanazipenda. Okay. Sio mpaka umpige nani sisi. Sio wale tena wale wanafaa vizuri hicho kitu. Hmm. Tena nyie kama nyinyi hapo nyie ndio mngekuwa wa kwanza kwanza kupigania hiyo kitu kama sisi ndio hivi si boda zilifungwa. Eh. Message basi ombeni ndo wale wako na kucheki pale wafunge na nyimbo yani ndege zisiingii na nyimbo zisiingii okay sasa leo la mwisho milioni la mwisho kuambia mashabiki zetu mashabiki wako wenye walikuwa wananitesa ma comment zini watafutie duniani bwana bado nipo na nitaendelea kuwepo yani po poteza usio bwana dunia nzima bwana dunia nzima. Nakushukuru sana. Poa sana. Eh bwana. Nafikiri uko yani hapa ni project gani na kule unakuja kupiga chafua cha. Hata hapa project ni nyingi sana ziko. Project ni nyingi sana. Nyingi sana. Safi sana. Hata asubiri tu mawe. Okay, asubiri mama. Sasa kwanza project yako iwanao utakumwe ni Frank duniani. Mwibuke yuko mwarimu azimizi mu munsaba. Nanje na jengangi cobra. Mwibuke yuko ari affaire ya corona. Niyo mpamvu ubona twambaye utuntu mwenu utu. Uno munsi birangora ko mumbona mu maso. Bahinde kamera ikumwe na Gahungu Emmanuel.